Mimi nimekaa kwa hii soko kwa miaka 20 sasa, na tulishikwa na shida, hii soko ikashomeka na tukakuwa na shida sana. Soko mpya tunatarajia itakuwa mzuri. Tumejengewa soko mzuri, hata kama inaenda polepole sana. Na kazi ni mzuri. County inatupeleka, imejenga hiyo soko ni mzuri. Iko wada Kidero nafikiri ndio anajenga. Iko mzuri. Tunafurahia. Chama cha Chanza anayepiga